boy, I keep it playing. Hawa ndio watafutajia ya wilaya mzima ya Rungu, na wamesema Lopez, Lopez komanda, tafadhali tuelekeze ili tuweze kupiga hatua ya haraka, tuokoe wakati ili wilaya mzima ya Rungu, ili klabu ya Rungu wilaya. Na wamesema lazima wakanyake kwa upole na utaratibu, wakienda kwenye manpas. Wanaitwa kama wengi wao na ni wale walitoka kwenye idara ya Fortunas hapo mwanzo, na wamesema bado wajasahau Manpas, bado waendelea. Na huyu wamevaa amiwani ya ajabu, anaitwa Ian Lennox, jina ngumu, si jina la Kiafrika, lakini amepatikana hapa. Ian Lennox amekuwa kuongoza kipindi hiki, na wamesema Manpas lazima waende. Haya, hapo anaitwa Manshirike, vijana wamempatia jina lingine, anaitwa Mike Msafi. Mike Msafi wanaenda pamoja na kulinda hapo mbele. Haya, namwona mwenzangu wako amesema Manpas lazima, Manpas ni lazima, na usisahau wanaenda kwa pole. Kibuye njusi.